Angalia, tuongee kama watu wazima. Dawa ya baridi. Ukisema mwanamke ndio dawa ya baridi. Mwanamke si jiko ambalo likikaa linatoa joto. Mwanamke, ili upate joto kwa mwanamke lazima umuingie. Nicholas Kiyoko. Kijana wa uzongo. Nicholas Kiyoko. Ile kipindi. A lot more is coming back. Nataka tuzungumzie because nimesikia ukitaja wasanii wengine ukisema si wa Mungu, ni wa dunia. Mbona unasema hivyo? Kwa sababu wamemwasi Yesu. Bahati alisema mama barua ya Yesu akatoroka. Actually kuna wimbo nilikuwa nasikia leo asubuhi. Wimbo akasema Bahati aliimba, actually Bahati aliimba wimbo akasema usta usimfanya kaacha Mungu. Na yake Mungu usta ulifanya kaacha Mungu. Na so na wasanii wengine kama akina Diana B, akina Will Paul, sijui akina Otile Brown, akina Calligraph, hao already wamesema wataki mambo ya Mungu. Hawataki ujinga ya Yesu. Wanaona Yesu akiwa mjinga. So tumeelewa tu. Okay. Diana B alikuwa launched kama artist, kama rapper, na siku kuona kwa ile launch because I remember initially kwa launch ya Mr. Seed ulikuwa ukawakilisha vilivyo kabisa na ukatesa vilivyo. Mbona hukuweza kukuja kwa Bahati's big reveal? Bahati's big reveal nilienda kwa maombi. Unajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Na niliomba na Mungu akanionyesha kwamba sihitaji kuwa. Hizo zingine zote zingine Mungu aliniambia niwe. I think Mungu aliniruhusu niwe kwa ya Mr. Seed na nikaenda huko. Ndio kwa sababu Mr. Seed ni kijana alikuwa anajaribu kung'oka kwa Yesu. So tulienda tumuoneshe upendo, ndio akienda aende kivyake. Na kwa kweli tukamuonesha upendo kama wasanii wa Kikristo, akaamua wenyewe kwenda kuambia wanawake ndio madawa za baridi. Akiwa Mungu amempatia Mr. Seed akili timamu. Anajua dawa ya baridi ni maji moto, ndimu, kuota moto, lakini akaamua ni dawa ya baridi ni wanawake. So sijui hiyo dawa na hiyo baridi, ukisikia baridi, mwanamke sijui unafanyaje na yeye ndio usisikie baridi. So hiyo ni usherati. So sasa hii Mr. Seed ni ambassador wa usherati Kenya. Kwa sababu huwezi imba dawa ya baridi ni wanawake na ukue ufanye usherati. So Mr. Seed ametoka kuimbia Yesu, yeye ndiye ambassador original. Actually anaongoza hata anashinda akina Otile Brown. Yeye ndio ambassador number 1 wa usherati. Tunamwachia Yesu. Lakini si anaimba gospel. Gospel ni kusema nini? Gospel, jina gospel inamaanisha good news ya msalaba. Mr. Seed ni watu wangapi ameibia waokoke sahi? Ameimbia waokoke. Mr. Seed anaimba vitu za kupeleka watu kwa dunia. Sasa ngoja nikuulize, huwezi sema mimi ni gospel artist wakati, angalia, tuongee kama watu wazima. Dawa ya baridi. Ukisema mwanamke ndio dawa ya baridi. Mwanamke si jiko ambalo likikaa linatoa joto. Mwanamke, ili upate joto kwa mwanamke lazima umuingie. Usherati sasa huo. So Mr. Seed si ni mke wako? Dawa ya baridi. Unajua Mr. Seed hakusema bibi yangu wewe ndio dawa ya baridi. Mr. Seed alisema wanawake ndio dawa ya baridi. So Mr. Seed ndio ambassador wa usherati Kenya. So hata naomba apewe tuzo la usherati. Mr. Seed anaongoza kwa usherati. Wacha tutoke hapo kidogo because hapo kwa Mr. Seed tena earlier last week aligift bibi yake, mke wake, gari aina ya Mazda Demio. Mbona hatuja kuona ukijitokeza kumcongratulate? Kumcongratulate kwa mambo ya magari, hiyo ni sawa. Gari ya Mazda ni gari nzuri. Mr. Seed kama binadamu amejituma, amesaidia bibi yake kwa sababu Mr. Seed amekuwa bibi yake anapanda matatu, Mr. Seed anapanda ile gari ndogo. Sasa kiutu na ukibinadamu, ukiona wasanii wenzako wanaendelea, unafaa ufurahie. Mimi nafurahia na nasema Mungu aendelee kuwasaidia, lakini kile ambacho sitatoka kusema, Mr. Seed, hiyo pesa ambayo ulinunulia bibi yako gari ni zile pesa ilitokana na zile nyimbo za Mungu. So we ni mwizi, umeibia Yesu. So Mr. Seed ni mwizi kama Will Paul na Bahati. Mr. Seed asiwahi criticize Bahati. Mr. Seed asiwahi criticize Will Paul. Yeye na Will Paul na Bahati ni kitu kimoja. Furahi, ngoma ambayo iko kwa The Black Child album. Ni ngoma ambayo mlifanya na your wife Nimo na bado hatujaona video. I mean iko kwa plans ama ni kitu maybe imesaulika ama to expect nini kutoka kwa ngoma? Hiyo ni after the baridi ndio the most
ngoma yenye iko na a lot of demand. Yeah, a lot of demand and a lot of streams. So video is ready. Video noma sana yenye ina drop. Wacha tu niseme na drop on Monday. Monday, this coming Monday. So the video itself may feature some few celebrity couples wenye na respect sana.